wanyama mkononi kashambala. Jamana kemea pembe na jama si amemea pembe. Anezanika lae ujiongozi ya kauza pembe. Kana tupunguzia kizazi kwa kutunyunyuzia risasi. Juu, anatuletea kisasi na jatuletea kisosi. Tungekuwa na moto, tungesema waida ni nyama. Ni vila tupendi kifiamana, na ndio pia waida. Si nyama pia. Mbona mtu si nyama na kama msaidia yetu na unyama. Na wanyama imefuga, ndio wanyama nyama nyama. Sija kama show business issues, nime kama show business issues. So kidharao sitafia mkua tishu. Bada haja kubwa, yotajua ni tishu. Naona Instagram. So, yeah. T-shirt in Balagan. Wakuja kucheki, tuko na t-shirt mingi. Unajua siku hizi niliwacha mambo ya kusema t-shirt kibao. Kuna event tulienda kulikuwa na walei, tukasema tuko na t-shirt kibao. Kasema wachana na t-shirt, tupatie hizo kibao. So siku hizi sema diyo maneno. But show iko sawa, sikio? Show ina nice, mwadhe vina kompita sana. Na hiyo support unapatia msanii, mkisikia vitu anasema, mkisnap, mkiklap. Mukisikia vitu wameandika, inamu-encourage sana na inafanya, anaandika mo. So to all artists, tuzidi kuji-challenge na tusome sana, unaona? While animal protection wakileta project, kama nakumbuka last time. Walete ile naikuwa micro? Antimicrobial resistance. Yes, and my... Iu nini yangu na itaji sana saba. Antimicrobial resistance. So hiyo jina peke yake nitoa wasanii wote kwa competition. So tusome majama. Masomo tunajua. Sasa ni kutoka tu kwa maana ya jina na ni scientific name. So tukifanya research, tukisoma inatusaidia. Wakileta project kama hizi tuko na kitu ya kuandika, si ndio? Alafu tunakula hizo pesa rahisi. Wadosi ndio hawa wamekaa hapa mbele. Ni wadozi. Hawaneza wakatulisha sisi wote. As long as, ile problemu wameleta tuko na solution, hawako na do. So kama wasani, tuseme hakuna do. Maybe kitu unaandika ndio si ya kulipo. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio reality. Kama unaandika kitu ileti solution, mtu wangu utalia wewe, utateseka. So wacha nisiongee sana. Kuongelea tu wanyama. Nakuja niwaambie story nyingine ya wanyama. Jumii penye natoka Western, tukikuwa na event ati tuna celebrate wanyama. Unajua watu wengi kwa wanito wanyama. So wanazanya. Right about now, show some love for the one and only Pogba the Poet. Wapi makofi ya Pogba. Tom Pogba. Kofiti? Bisa men. Unajiongoda alifanya kazi yake akakuita human being. Kwa nini? Jubudo uko na akili. Lakini nimesikia watu huku nje siku hizi wanaitwa wanyama. All for the wrong reasons. Titles kidogo zimeinterchange. Ati watu wako na unyama na wanyama ndo wako na utu. Nashangaa sana. Azim, kuna watu ni mang'ombe tu sana. Lazima tu niseme. Azim, why proceed to attack a cow ati kule nje ume
kaushwe. You know, we are in the same kingdom, animal kingdom. So animals who feel pain, vile si we feel pain. Same emotions, na stress, na fear. Na ikuwe jaribu kuonyesha kuku kisu, utanotice vile hiyo kuku ni mshap, hata kuliko hiyo kisu. Itajikata. So weka kuku yako fiti, usipe stress. Yofte hiyo kuku imechinjwa, hiyo nyama itatanauti kuku wa hati. So, na nasikia ati kuna watu nasema ati hard work pays. Na ujai lipa punda yako, ujai lipa punda yako. We imagine, acha ku imagine, pea hiyo punda maji, shukran. Makofi ya Pogba iko wapi? Pogba ako kwenye timu ya kiburi? Ako maniu? Yes, ndio timu ya kiburi. I want to introduce so I'm just being reminded that our chief guest edit Kabisile from Wild Animal Protection is out there. So if you are from any media house and you'd love to interview her, this is the time. So if you are from the media houses and you'd love to interview Madam Edith Kabisile, she's out there. So you can just do that right now. Thank you so much.